baby. Yes, I. Yes, I. Yes, I. Yes, I. Yes, I. DJ, DJ, DJ E. Thank you very much. Eh? Asante sana. Watu wangu Mombasa mko poa, si ndio? Mko fresh, si ndio? Sasa yangu ni mafupi sana. Watu waliokuja leo Mombasa wakae kijua kwamba Mombasa sasa ni safi, iko clean zaidi, si ndio? Simeona kibarani? Kumesafishwa. Mnaona Mombasa vile nyumba zimbarange, si ndio? Tafadhali kwa wale wageni ambao wanakuja kutoka Kisumu, Embu, Murang'a, Kericho, Kiambu, tuko na sheria mpya. Ukija na SGR ama umekuja na basi au umekuja na ndege, please mtavua viatu changamwe pale. Are we together? Viatu vitulio wapi? Changamwe. Halafu wale madem wanaokuja hapa Mombasa kutoka Nairobi wakishuka kwenye basi wakisikia wanabadilisha mwendo, wanaanza kutembea hivyo. Please, ukisikia huitu wewe, ni conductor anaita docs, docs, docs. Don't panic. Are we together? Yes. Very good. Mombasa hapa ni raha tupu. Mama akiwa ni pam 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 pam, mtoto pia ni vile vile. Chunga sana maneno ya mtoto. Mombasa kuna maagenti wanaogopa kwenda kufuata kodi kwa nyumba za Waswahili wetu. Mama kijana anadaiwa kodi, utasikia Fatuma. Tumeka tisa. Fatuma, eh. Haya, agenti atakuja. Akija mwanangu pambana naye, eh. Haya. Mtoto anaachwa hapo. Agenti anakuja. Na vishindo anakuta mtoto wa miaka 9 anacheza pale kasichana. Toto, habari yako? Utaziweza. Mama yako yuko wapi? Mbona ulizi baba? Wewe mtoto. Wewe unajua hii nyumba nitaifunga hii. Nimekuja kufunga nyumba. Ah, kwenda zako. Sikuli zenyewe ufungwa na zikafungulia atakuja kwa nyumba. Funga kama mwanamume. Funga. Funga kama mmesa. Mtoto amekatisa, utamweza wewe. Ha? Wezi. Ni juzi tu hapa ulisikia kulikuwa na story za huduma namba. Si nakumbuka story eh? Hawa jamaa huduma namba walijua hawajui. Manake mama alichukua watoto wake, wajukuu na kila kitu. Vaga, vaga, vaga. Wee, mwenye huduma namba, salamu alaikum. Haa, nakuja. Huyu ni wangu, huyu ni wangu, huyu ni mjombangu, huyu ni shangazi yangu. Haa, nipatia huduma mara moja niondoke. Ama pole pole. Pole pole mama. Huyu mtoto ni wako huyu. Yupi? Huyu ni wako huyu. Kwa ni wasimiti huyu? Ni wasimiti? Hebu lipe huduma mara moja. So, ile form ina maswali pale. Ile form iko na maswali. Okay, sasa nakusikia mama, nakusikia. So, hii form mama iko na maswali hapa. Ningeomba unijibu. Ah, sema haraka haraka manake nitakwenda uza viazi. Haya. Mama hapa kuna swali nauliza. Je, uko na shamba? Na kama uko na shamba, je, unapenda kulima? Na kama unapenda kulima, aina gani? Mama kasema, sasa ni swali langu mimi na mtoto. Ambao leo mtoto pumbavu sana. Pesa yenyewe kununua pencil hana huyo, atapata shamba. Una haya? Inakuwa tatizo. Tena kubwa sana. Na sisi nafikiri watu wa Mombasa kuna mali tumerogwa. Tukubalianeni kwa roho safi na leo tupate mganga nani. Unaweza kwenda dukani kwa mzee Swale. Semeni mzee Swale. Tafadhali. Umeenda kwa mzee Swale. Mzee salamu alaikum. Wa alaikum salamu baba, atakaje? Nipatie unga mfuko miwili ya sima, nipatie sukari kilo mbili, nipatie sabuni ya kufulia, nipatie dawa mswaki, nipatie na kila kitu. Mzee apige hesabu. Itakuwa pesa ngapi? Itakuwa shilingi 875. Oh, 875. Unaingia mfukoni, unampa 1000. Ah, 1500. Ah, sina change baba. Angalia hapo kwa jirani hapo mbele hapo. Hawezi kufuta change. 870, 130 pia hana, hataki. Hiyo story imeisha. Kotini pale. Kotini pale kuna kesi nazungumzwa. Kina mama mkwenda pale, mtoto wao Saidi ameshikwa na misukoto ya bangi. So kotini pale. Na kotini kuna sheria zake. Tafadhali imeandikwa yani hawataki kelele pale. Unasikia? So mama nkonda pale, anasikia ndio huyu anashikwa, ndio huyu anatoka, ndio huyu. Kotini hapo. Wakishamuona tu pale kotini, mama achukua simu. Alo Abdalla. Ah, shaleto ndio huyu hapa. Mama kashikwa na polisi fast fast. Akatolewa pale ndani. Alipotolewa kesi ikaendelea.
Wa pili naye akachukua simu, sasa ampigia Modi. Mama yako pia anshikwa yuko huko, mama pia kashikwa ndani. Aliposhikwa kutoka ndani, huyo alibakia nyuma naye pia naye, ah, ya Rabbi stara. Atalala wapi huyo haki ya Mungu? Amina, angalia. Saida na Farida wanshikwa, njoni huko ndani pia naye ndani. After kesi kuisha, wote hawa wako ndani. Wako ndani. Wapigieni makofi tafadhali hawa jamaa zangu. Ningesema mengi lakini kwa sababu muda wangu kidogo ni fupi, ningewapatia kisa cha Nyarukia. Nyarukia alipoa pesa ile mpya. Hii noti mpya 1000. Nyanya shika, sina haja nayo, sitaki. Kaeni nayo kwa nini? Hii 1000 sasa si kama zamani. Ile zamani ilikuwa ya kaka. Hii mpya ukipoa 1000 kabla ujitumie shabaki shilingi 70. Je, ukitumia itakuwa ngapi? Baba. Asanteni sana watu wangu wa Mombasa. Thank you very much. Thank you very much.